Kama ingewezekana ningeenda kuchukua hiyo kasava, lakini vile anaweza pia akafika Nairobi ni vizuri. Nashukuru mmenikumbuka. Sio wengi wanakumbuka ya kwamba hata huyu deputy president ako na mahitaji ya chakula. Sio kawaida mimi kupatiwa ofa kwamba huyo jamaa wacha nimpatie kitu ya kule. Watu wengi ndio wananiuliza, "Halo, mambo namna gani?"